Mami, nimechoka. Nimechoka kabisa. Kila siku unanisema mimi, kila siku unaniongelea, nimechoka. Hivi kwa nini umenizaa wewe mama? Na mimi pia nimewachoka. Nimechoka kesi zenu na mume wako. Kila siku nyie tu. Mama, mimi sipendi kabisa maneno yako. Kila siku nakuangalia unavyoniongelea ongelea, sipendi. Madina, nilishakushauri mimi kama mama. Kuhusu ndoa, uvumilivu kwenye ndoa, kuhudumia mume. Kila kitu kinachohusu ndoa mwanangu nimekwambia, lakini wewe kwako hakuna chochote kinachopatikana. Huna uvumilivu kwenye ndoa yako na wala huna huduma yoyote unaompatia mume wako. Kama umechoka, nenda kaongee na mume wako, akupe talaka, urudi hapa nyumbani. Tuje tulaliane macho hivi. Labda ndio kitu unachokitaka. Mama, nimechoka. Kuanzia leo sitaki kuongelea jambo lolote, sitaki kusema kitu chochote. Nimechoka, niache na maisha yangu. Sawa? Wewe ni mama yangu lakini upo pande wangu, niache na maisha yangu. Lakini mimi ni mama yako na nitaendelea kuongea. Kadai talaka tuje hapa, tuje tuangaliane tu. Tuchekwe na majirani. Msunga. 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 Kwani mimi peke ndo nayekosea na paswa kufunzwa? Maovu yangu yakeme wakati wewe ndo lonikuza. Sikufunzwa kumdekeza ye, bana mie si mama. We Sule, hivi kwa nini mambo yangu unapenda kuyatoa hapa kuyapeleka kwa mama? Ina haja gani? Inahisi kwa sababu hujui majukumu yako. Hivi fikiria wewe, mimi nimekuoa. Leo mimi wa kujiandalia vitu mwenyewe. Maji nijipelekee mimi mwenyewe chooni. Chakula nijipakulie. Chakula utaki kunipa. Nimekuwa mwanaume wa aina gani? Oh. Kwa hiyo unataka nikufanyie vitu kama namfanyia mtoto, si ndio? Yaani nikuandalie maji, nikupelekee bafuni. Wewe mikono una? Nikuandalie chakula sio nikukatie sijui size yako. Wewe size yako unijui? Chakula mtu anajikatia mwenyewe size yake ambayo anaimaliza. Haya, nikakwekea chakula kingi kwa kibakisho. Swali bifu chakula huo. Na ipo siku utakuja kuniambia nikulishe. Wewe upoje kwani? Mwanaume unatakiwa uwe na kaba. Maneno unatoa hapa unapeleka kwa mama, inahusu nini? Kiufupi wewe unajua mafunzo ya ndoa. Yaani wewe ni msungo. Msungo? Unaenda wapi sasa? Mi kumsikiliza yeye ndo nashindwa. Mirozi mingi ya zambwa. Mi nitafanya mwenyewe nachopenda. Swa nachopenda yeye. Msunga. Na nikome. Sitaki kufunzwa mahaba. Yeah. Kiukweli shida anazopitia rafiki yangu Sule kwenye ndoa yake sio poa. Yaani kila siku kesi kwa mama mkwe. Imekuwa ni aibu kwa ndugu pamoja na majirani. Yaani inaonekana kabisa hakupata maandalizi kabla kuingia kwenye ndoa. Mama, samahani sana kwa hili ambacho nataka kuongea. Laiti ningekuwa na wazazi wangu wote wawili, na mimi ili swala ilibidi niwapelekee wazazi wangu. Na laiti angekuwepo mama yako wewe ambaye ni bibi yetu, naamini ndio ingekuwa sehemu sahihi ya kulifikisha hili jambo. Mama, mwanao ananikosea sana, na inaonekana hajui kabisa majukumu ya ndoa. Hajui anitendee nini mimi mumewe. Na kama nakutukana mamangu, naomba unisamehe. Mimi mke wangu nampenda. Na nampenda sana. Na sitamani hata tutengane mama. Lakini anavyonifanyia ndo vinaniumiza mama. Na ndio maana hawezi kumtimizia mume wake. Hii ni shida sana. Yaani akupata kabisa mafunzo ya ndoa. Ila asijali. Mimi nitamsaidia. Watakuwa sawa tu yeye na mke wake. Basi itakuwa ni jambo zuri sana kama ukifanya hivyo. Sijali. Nimekusikia umeongea na nimekuelewa. Labda nikwambie hivi. Kitu cha kwanza kabisa, ndoa ni maandalizi na kujiandaa. Ndoa
Sulele mama. Haya yote uliyoniambia hapa, mimi hayanihusu. Yapo ndani ya ndoa yako. Na ikiwa kama kweli unampenda mke wako, hayo ni ya kuyavumilia. Hayo ndo madhaifu ya Madina. Ndio madhaifu yake. Kila siku kesi zenu nyie tu wawili, mtaa mzima mnajulikana. Mnanitia aibu mimi kama mzazi hapa. Kama umeshindwa kumvumilia Madina, mpe talaka yake arudi nyumbani. Ametoka hapa, nimemwambia kaongee na mume wako vizuri. Kama mmeshindwana, mrudishe nyumbani, akupe talaka urudi nyumbani. Nimeshangaa sana wewe umekanyadisha mguu wako hapa nyumbani kwangu kuja kuleta tena kesi za Madina. Kama unaona kabisa kwamba shida ya Madina ni swala la ndoa na hajafundishwa kuhusu ndoa, unadhani mimi naweza kulitatua? Suluhisho, mrudishe Madina hapa kama umeshindwa kumvumilia. Haina hasara kwangu, yule ni mtoto wangu. Sintosusa nishazo ya majera, wala sio ni adhabu katika ndoa inayonifaa. Ulipaswa unione umami ulonieka tumboni, na so yule mwana forani nemfunza. Kwa nini nakosea wapi? Maana kila siku gomvi na mama yangu, kila siku gomvi na mume wangu. Yaani mpaka kuna muda naitamani talaka, unajua. Hebu ishi hapo hapo. Yaani unasema naitamani talaka? Wakati wenzako tunaitamani ndoa. Ndugu yangu, jiangalie unakosea wapi. Na sio kusema unaitamani talaka. Sasa mimi na kasoro gani jamani? Kama kupika napika, kufua nafua, kila kitu nafanya. Sasa kasoro yangu hapo ni nini? Pole sana Bwana Suli. Najua changamoto ambazo unazipitia kwenye ndoa yako. Ila ningependa kushauri jambo fulani. Jambo gani? Kwa nini usitafute njia mbadala? Njia mbadala? Unamaanisha nini kusema hivyo? Swali zuri sana. Haki ya ndoa vipi? Maana mpatia. Tatizo sio kumpatia. Je, unampatiaje? Kwa nini unataka nimpatieje? Afu unajua mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Na sijaje hapa kwa ajili ya kuchambwa. Si unaelewa? Wewe ni rafiki yangu. Lazima nikwambie ukweli. Na ninayeongea yote yana ukweli, rafiki yangu. Sikiza nikwambie. Mimi sio kilema wala mimi sio kipofu. Sawa? Mimi nimekamilika viungo vyangu vyote mwilini, sawa? Kwani mimi peke ndo nakosea na paswa kufunzwa? Maovu yangu yakeme. Yaani inamaanisha tafuta mwanamke mwingine wa pembeni. Na vipi kuhusu mke wangu? Mke wako usimwache, kwa sababu atajifunza kupitia huyo mwanamke uliyomtafuta. Sintosusa nishazo ya majera, wala sio ni adhabu katika ndoa inayonifaa. Msunga, msunga, msunga. Pole sana kwa unaopitia kwenye ndoa yako. Nashukuru shemeji. Hamkupata maandalizi kwenye ndoa yenu. Na ndio maana kuna hata mmoja nimpa furaha mwenzie. Mimi sina uzoefu na hivyo vitu. Mimi nataka nikupe furaha ya ndoa yako. Kivipi? Na wapi? Kwangu mimi. Nataka nikupe furaha ya ndoa. Ili siku moja ukamfundishe mkeo. Kimbia mkole kukujiona umekuwa umekuzidi upele, aibu kutuletea. Ona sasa umekuja kwa kwaro kwara, maneno machafu hayakauki kinywani. Sintosusa nishazo ya majera, wala sio ni adhabu katika ndoa inayonifaa.
ulipaswa unyonee huu.